So baada ya hapa, kwa sababu kuna space, uta right click hii iondoe, kwa hiyo you can delete task kama nilivyoonyesha last time. Then baada ya hapa unaweza kufanya hivi, in case kama task zako zinakuwa grouped, labda ziko katika phase 1, phase 2 na phase 3 na kuendelea, what you can do, you insert a task here. Let's say this one, you name it as phase 1. Then labda phase 1 labda ni A, B and C, labda na D. Then labda na insert task nyingine hapa. I name as phase 2. Halafu labda I and J ni phase 3. Then right click hapa, then naweka tena phase 3. So baada hapa tuna select zile ambazo ziko ndani ya phase 1 ambayo ni A, B, C na D. Unazi select mpaka hapa, then unaenda hapa kwenye task. Kama ulikuwa kwenye task, no problem. Unaona unafika kwenye point schedule, hii hapa schedule, then kuna mishale hapa, moja inaenda kulia, nyingine kushoto. Wewe una press hii ya kulia ambayo inasema indent task. Kwa tukisha indent, hii inaonyesha kwamba task A, B, C na D zote ziko ndani ya phase 1. Kwa sema applies to phase 2. Phase 2 ndani yake kuna task E, F, G and H. Kwa nazo unazi select. Nazi indent tena. Same applies to phase 3 na indent. Hii inamaanisha kwamba hizi task zote from A to J tumezigroup kwenye phases 3. Kwa hii inamaanisha kwamba kila task ziko kwenye group yake. Kwa hiyo mfano mwingine, kuna task zingine, let's say katika miradi, labda kuna labda unataka kujenga nyumba. Kuna task nyingine za kufanya planning, unaweza kaita kama ni phase 1. Phase ya pili unaweza kusema labda ni construction. Phase ya 3 labda unaweza kusema ni finalization, finishing. Kwa hiyo hivyo vyote unaweza ukagawa in terms of phases depending on your own project. Just make sure kwamba hizi number of days kwa kila task imekuwa discussed as a group. Kwa hiyo sio mawazo ya mtu mmoja, kwa sababu kila task ana involve mtu, na inasikana kuna other resources like equipment or materials. Kwa huyo mtu ambaye anatakiwa kufanya hiyo task, anatakiwa aseme kwamba yeye atachukua muda gani, na ndio maana ya kuwepo hapa number of days na number of hours. You can also put number of weeks depending na aina ya project. Kitu kingine naweza nikasema, kama unataka kufanya marekebisho fulani, let's say kwenye task C, unaweza ka double click ikatokea kitu hapa, kitu kinaitwa task information. Kwa hapa unaweza ka edit. Of course hii name ni task C, kwa lazima itaonekana hapa. Okay. In case kama unahitaji labda kufahamu, let's say 4 days ni kama una uhakika, lakini kama hauna uhakika, you just put an estimation here. Kwa badala 4D itaonekana pia na alama ya kuuliza kwamba it's an estimated day. Okay, then you press okay. Kwa ukipress okay, kitatokea kitu kama hiki. Na kama unahitaji, hutaki kuweka katika group, you only select the task, then you go to schedule, una outdent, itajirudi kama kawaida. So hii ni namna kufanya